Dakika ya kwanza mchezo kati ya Azam FC dhidi ya KMC, Rogers Kola anaiandikia Azam goli la kwanza baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa mwana mfalme Prince Dube na kuiandikia Azam goli la uongozi katika mchezo unaopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na kufanya Azam kupata uongozi wa mapema kabisa katika mchezo huu ambao ni muhimu kwa timu zote mbili.